This boss. Kuna kazi nenda kufanya kidogo. Eh. Nimetiwa kazi kwa ofisi. Eh. Sasa nimebidi niharakishe mfuko wa kazi. Eh. Si utafanya kazi huko ndani? Yes boss. Uoshe vyombo. Yes. Upige deki tu. Sawa boss. Kuna kazi nyingi. Sawa boss. Sawa, acha niende kazini. Sawa. Tunaonana baadaye. Sawa, siku njema. Nawe pia. Bwana Madondo. Yes boss. Eh, kazi imekuwa aje? Ah, kazi imekuwa fiti. No. Eh. Eh, kazi imekuwa fiti. Ah. Eh. Oh. Ah, sorry boss. Sorry. Eka hapo. Sorry. Eh, hapo nileta maji hakuna. Boss. Mbuka vizuri kama unileta maji. Yes. Boss. Boss, bwana umetoka? Kazi imekuwa mingi ofisini. Ah, pole boss. Kuchoka tu, kuchoka ni lazima. Yeah.
Nikupea nini boss? Nisaidie na maji kidogo. Maji. Maji. Maji kidogo. Maji. Boss na niegelea hapa kabisa. Hiyo unaekaanga hapa chini hivi. Hii ni ya chini. Hii ni hapa. Oh, oh. Boss. So niegelee hapa kaeka maji. Hapo. Oh, okay. Oh. Boss nimekuwa sawa. Unaanza kazi. Kazi iko fiti. Hata wewe unaona tu kazi nilikuwa nimeje tu. Ni wenye nini? Si kwa nimemalizia kufanya hii kazi hapa hivi unaona? Si nimemalizia hii kazi unaona? Okay. Kazi si. Kazi ile nyingine yote iko sawa, lunch nimetayarisha. Kazi iko sawa kijana kweli? Kazi iko sawa boss. Kazi iko hapa. Kazi hapa. Naona kila kitu hapa ni chafu. Kijana kwani huko kumekuja wazi wakapora? Boss hakuna wazi wamekaa. Na kijana madondo. Yes boss. Hizi ni nini ziko kwa meza sasa? Hey boss ni venye tu. Boss ni fridge imefunguliwa. Hii ilikuwa inaendelea huku. Boss. Fridge ndio ile imefunguliwa. Boss. Yeah. Kwani niliajiri mwana wazi. No boss. Unajua hizi vitu sijazoea na kijana si ungesema ni kuonyesha kama ujui. Boss naendelea tu kuchua tu kule pale tu. Unaendelea nini? Boss niko fit. Kazi ni fit. Yeah. Okay. Ya nini ngine hujafanya? Nimefanya kila kitu. Mbona huku venye kuchafu hizi vitu ziko huku kwa nini? Boss, kazi nafanya. Vitu zimeanguka anguka huku. Boss. Kijana kwanza umeanza kushindwa na kazi? Kazi inishindi boss. Na try to my best. Na you not try your best. I am trying my best. Your best aje ujo. Kijana unajua ni wewe unafanya kazi huku. Boss. Kazi mimi na try yangu yote huku kila kitu. Yote kila kitu iko nota. Okay. Nota. Nipatie ile mfuko niko na zawadi yako hapo. Boss. Yes, madam. Zawadi, kuna kitu yako hapa. Yeah. Boss, zawadi. Zawadi. Ai, patoto. Kwanza simama. Oh, one simama. Wewe. Juu hapo na. Niliona unakaa kijana mchafu sana. Nikaona nikununulie tunguo kidogo. Achi tunguo. Kuna kasuti hapa. Boss. Ngoja. Boss. Hii zote pesa mingi sana usiniona boss. Yeah. You mean hii ni yako sasa boss? Yes. Sasa mimi vile nilimelelewa huko you mean hii ni yangu, hiyo ni yako sasa, hiyo madondo hii ni yangu. Bado kuna kitu kingine. Ai boss, kuna shati hapa. Hizi ni zile nguo za pesa mingi sana. Na ni zile zenyewe ni mpya. Hii ni mpya. Mpya wewe. Sasa hii ukivalia na hii ndani hii itakuwa kitu mzuri sana. Boss. kuna hadi tuoza hapa boss. Nilikuwa nimekununulia boss, unataka niache kazi? Kikazi uwezi acha boss. Hii yote ni yangu. Hii yote ni yako. Sitarudi kuwa vile. Acha kuimba. Boss niache kuimba. Huku vitu utapata mingi sana. Acha boss. Hapa kuna viatu. Niliona nikununulie vitu full. Ndio zinguo full. Toka chini hadi juu uko na kiatu, uko na troza, shati, koti. Kuna kiatu hapa. Ndoto sasa hata kwetu zitaenda. You mean boss hii imekuwa ikivaliwa tu na wasanii na sasa hii. Boss you mean hii leo ni yako hii. You mean hii ni yangu. Hiyo ni yako leo. Boss hii ni yangu. Hiyo ni yako leo. Hiyo ni yako hiyo. Yaani ile yenyewe ni mpya. Ni mpya hiyo. So niende nipige luku ni. Hiyo aende uvalie ni yako sasa. Aende uende uvalie tuone venye utakaa. Shika iweke hapo. Niweke hapo. Weka tu hapo. Ndondo huku siami. Boss. Wow. Hey, look good. Yeah, yeah. That's gentleman's look. Yeah? Yeah. Look na piga hatari. Iko sawa kabisa. You mean naka calligraph? Oji. Wewe na diamond sasa. Ai. Najua tu difference tu yangu tu na diamond tu ni pesa tu. Pesa. Wanawake tuko hivi hivi. Sasa utapata. Nimeje tu siku yangu tu na pesa. Naona. That's how my boss you got. Okay. You see? Alafu? Yeah. Kuna simu fulani imepigiwa hapa. Ni emergency. Nikaambiwa nitakikana kazini haraka. Sasa itabidi nimeondoka.
si utaachwa hapa kidogo. You mean naachwa hapa? Eh, sasa utaachwa. Okay, boss, hata hakuna shida, ngie kila kitu tu kwa sawa. Kila kitu tu utapata ikiwa in order. Yeah. So usiharibu vitu. Si hakuna kitu naweza haribu, boss. Hakuna kitu naweza haribu. Okay. Boss, sasa itabidi nimeenda. Niende niangalie ofisini wanasema nini. Thank you, boss. Yes. Kama umeona, umeona huyu kijana wa yani wa shags, yani. Yeah, yeah. Boss, you look good, yeah. Yes. Well, boss, looking good. Hata sijui nikupe nini. Boss, okay. Sijui nikupe nini. Okay. Aki wani ule. Sijui hata hakuna mtu anaweza nifanyia hiyo. Okay, okay. Kwanza toa hizo vitu hapa. Acha nizitani kidogo. Kila kitu utapata tu nimeshapata vizuri. Usifanye makosa hapa. Hakuna kitu utapata kidogo. Okay, sawa. Acha nifike kazini kidogo. Boss, sawa, sawa, sawa. Na kila kitu utapata inaona. Okay. Okay. Ndondo nilijua tu hapa hivi. Na ufunge hapa. Sawa, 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 boss. Sawa, boss. Sawa, boss. Sawa, boss. Sawa, boss. Sawa boss, sawa boss. Sawa boss. Ndagu niambia madondo mimi si boss leo. Hata na gunda ile ilikuwa ile gunda na boss. I'm boss, I'm the boss today. I'm the boss, I'm the boss. I like it. It's how boss looks. Unasema ati oh, ati ilijua tu. Nifanye tu. This is how boss looks. Atinaambiwa nipate kila kitu in order. I'm the boss now. Ilijua tu zidi sitaigua tu vile. Ilikuja hapa tuna mabuti. Sasa hii ni mimi huyu eh. Napiga luka hatari. Mamupia, mamupia. Hapa hivi nikizisha zijengwa. Hapo nayo nayo. Mamupia, mupia. Yaani mandondo hadi sitaiva hata leo nimevaa tai. Kai. Aya, na unasema hata kitu nakalia ya boss buda. Kuna watu kuna mali mtu hawezi toka. Angalia tu. This is how we do things. This is how we do things. Mimi najua tu. Ndio sishoshongo aliwananiambia mbona anga ndio hawa. Ni mkahamba bado. Tunaambiwa ati nipate kila kitu. Bande tu hizi. Hizi tu azikuja kuona kama nilikuwa nimeshinda kumbe ile. Mimi. Hai. Hii nini ulitaka kuniambia hii nini? Nini? Ha? Hata watu watadhani wewe. Kama mtu apigiwe picha hapa anaona. This is our boss notes. Mtu akona vitu zake tu. Mtu akona vitu zake tu. Angalia tu. Dawa, hizi dawa zinachoma landa. Angalia tu. Boss, boss. Madondo is a boss. Madondo is a boss. Hiyo kwa suti, mtu anaenda anatafutia suti na anaexpect. Hata hebu nitoe hiyo. Nini uone? Mupia, mupia. Mupia, mupia. Unazima hata kitatokelea kwa tu. Usikie huu ni MCA. MCA amekuja. Ani nikisha ikelea hapo hivu. We. Hi. Boss. Boss. Tazi vitu hata. Bedi. Hata hini nini. Mtu anazivuri nyumba ama ni nini. Ni nini. Ni nini. Mupia, mupia. Ndizi kuna kwa nana hata tume sanitize. Sanitize. So hata tu ni mifanyi hivyo watu. Anarudi.